tahun aku ni lama. Dalam 5-6 jam kapsa. Alimaliza jamu ya kuchangamu. Sasa nyali saizi ya unakana. Nyali mtoto ta. Mtoto.
Niruke. Thank you.
nasikia kama inatingishika hapa. Nasikia inatingishika. Kichini kuna vitu. Kuna allowance. Kama hapa na allowance hiyo ya pale na hiyo. Nasikia gari kipita tu nasikia. Nasikia hiyo mali kusikia kitaka ku expand na katika. Sasa afadhali vinaoleka raba, hiyo raba ndio. Oh, ndio inasaidia.